Ni campus madhe life imekuwa ngumu. Nitafanya aje? Acha nipigie dad. Hello dad. Aki actually siko poa. Personally siko poa. Kuna okay, kuna hii key inaitwa dichotomous key. Aki daddy ukiwa nayo lecturer amesema uwezi ingia class. Kama una dichotomous key uwezi ingia class. But daddy unajua nafani kwe nayo cause kama sina dichotomous key basi milango yangu imefungwa. Unajua dichotomous key. Sikia dad, the purpose of the key ni kufungua milango. So kama sina dichotomous key, dad me I think my life is over. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. It goes at a price of 5,000 only dad. Chance mtoto mdogo mjinga. Alafu not only dichotomous key dad. Unaona ile calculator mlinipea? Nahitaji tu ingine dad cause ile imagine hata ukipress 50 times 2 instead ya kukuletea 100 inakuwa inaweka 42. So actually siwezi ingia class bila hizo. Sawa dad. Na ngoja sasa hii tu. Okay. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Hey!